kwa Embu County na mambo hii inaongewa ya Gachagua. Gachagua hawezi kusurvive kwa siasa kwa sababu aliingia kwa chama ya UDA akiwa hana chama yake ya kusupport watu wa mlima. So ukiangalia mtu kama Ruto alikuwa supafu ile miaka yake ile tamu zake mbili alipoendelea wakiwa na uhuru. Tamu ya kwanza alikuwa na chama yake, tamu ya pili alikuwa na chama, wakaungana wakafanya coalition. So Gachagua wakati ameingia akiwa peke yake bila chama, ndio unaona sasa anatengwa kwa sababu hana uwezo. Saa hii angetoka aanze chama kingine na akuwe rebellious, waanze kungangana 2027 asimame kama ni president ama support mlima Kenya. Sasa hawezi kujisaidia, saa hii ako mbaya, anafaa kutoka.